Makombora ya Irani yameangukia maeneo ya makazi katika mji wa Dimona ulioko kusini mwa Israel karibu na kituo nyeti cha nyuklia cha kituo cha utafiti wa nyuklia cha Negev. Mashambulizi hayo yamesababisha watu wasiopungua 20 kujeruhiwa, huku baadhi yao wakiripotiwa kuwa katika hali mbaya kutokana na majeraha ya vipande vya makombora na mshtuko wa milipuko. Kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari vya uokoaji, milipuko mikubwa ilisikika katika vitongoji na makazi na kusababisha uharibifu mkubwa wa nyumba na mali. Baadhi ya majengo yameporomoka kabisa huku mengine yakishika moto. Wakazi wengi walikimbilia kwenye makazi ya kujikinga mara baada ya ving'ore vya tahadhari, huku hofu na taharuki vikienea katika eneo hilo. Timu za uokoaji zilifika na kufanya kazi ya kutafuta manusura na kuokoa waliokwama chini ya vifusi. Majeruhi walipelekwa kwenye vituo vya afya mbalimbali kwa ajili ya matibabu, huku madaktari wakijitahidi kuokoa maisha ya wale walioko katika hali mbaya zaidi. Huduma za dharura zimeendelea kuwepo katika eneo hilo ili kuhakikisha usalama na msaada unaendelea kutolewa. Uzito wa tukio hili umeongezeka kutokana na ukaribu wa mashambulizi hayo na kituo cha utafiti wa nyuklia cha Negev, ambacho ni eneo muhimu la kimkakati ndani ya Israel. Hata hivyo, hadi sasa hakuna taarifa rasmi zinazoonyesha kuwa kituo hicho kimeharibiwa, ingawa hofu imeongezeka kuhusu uwezekano wa kulengwa kwa miundombinu nyeti kama hiyo katika siku zijazo. Wakati huo huo, Falme za Kiarabu imetangaza kuwa imefanikiwa kudhibiti na kuharibu baadhi ya makombora pamoja na ndege zisizo na rubani zilizokuwa zikielekezwa katika anga yake. Mamlaka ya nchi hiyo imesema hatua hizo zililenga kulinda usalama wa raia na miundombinu muhimu ya kitaifa. Hali hii inaonyesha kuongezeka kwa mvutano mkubwa katika eneo la Mashariki ya Kati, ambapo mapigano kati ya Iran na Israel yameendelea kuchukua sura mpya kwa kuhusisha mataifa mengine. Wachambuzi wa siasa za kimataifa wanaonya kuwa hali hii inaweza kusababisha vita pana zaidi ya kikanda iwapo juhudi za kidiplomasia hazitachukuliwa kwa haraka. Kwa sasa hali ya usalama inaendelea kuwa ya wasiwasi katika maeneo ya kusini mwa Israel, huku vikosi vya ulinzi vikiongeza tahadhari dhidi ya mashambulizi zaidi. Wananchi wameendelea kushauriwa kubaki karibu na maeneo ya kujikinga wakati juhudi za uokoaji na tathmini ya uharibifu zikiendelea katika mji wa Dimona.